Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninatibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu jina takatifu la Mwenyezi Mungu. Jina hili takatifu ukiwa unalitaja mara kwa mara aidha kwa siri katika maisha yako ya kila siku, hakika Mwenyezi Mungu atakufichulia siri nyingi sana ambazo zimejificha. Ni jina gani takatifu la Mwenyezi Mungu ambalo nalizungumzia hapa? Kama ni mara kwa ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Jina takatifu la Mwenyezi Mungu ambalo nalizungumzia hapa utakuwa unalitaja ni ya Ahad. Ya Ahad, ya Ahad. Taja jina hili, hakika utajua siri nyingi sana za Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni msomaji unahitaji kuendelea kupata vitu vingi vipya, hakika utajua vitu vingi sana. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Musa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255-784-120-592 na usiache kunifollow Instagram, andika Musa Soa, ile Musa iwe yenye S2 au DR Musa, ile Musa iwe yenye S2 na maanisha Dr. Musa. Hakika tutendelea kuwa familia moja. Umoja wetu ndio utakayejenga amani. Wingi wa roho zetu zitoke na ziungane tuweze kuishi katika mwili mmoja.